karibu kwenye kipindi ya mapishi. Leo mnayo mwalimu wenu kama kawaida Shaida Remtula, na nimewaletea kipindi hiyo kwa maombi yenu. Nashukuru, kabla ya kuanza kazi yangu nataka kushukuru watazamaji wote wenye wamelike ile buttercream flowers ya rose na ile kipindi ya ganash. Nashukuru sana na nawaomba mnifuatilie kipindi yangu kwenye YouTube ya Shaida's Kitchen. Na leo nimepata maombi ya cupcake ya biashara. Ndio leo nimepata zaidi ya request, wamenituma kwenye WhatsApp zaidi ya 300 kwa ajili wanataka kwa cupcake ya biashara. Ndio leo siwezi kutengeneza cupcake nyingi sana kama 100 au 200, lakini leo nimewaletea nini recipe ya cupcake 12 dozen moja. Sasa mkitaka kutengeneza nyingi, you just follow the recipe the same way na multiply. Lakini kitu muhimu sana, muangalie mfuatilie kipimo vizuri, itaidi kwenye gram na nitasema kwenye nini kikombe pia. Jo, watu wazikwa kama hamna mizani, hata mnaweza kufuatilia kwenye kipimo ya nini cups. Na cups siku hizi Kariakoo mnaipata bei chini kabisa. Jo, hamna mtu anaweza kusema si I can't afford. Sawa? Hapa kunayo mayai mawili. Mayai moja kama ukienda kupima, kama mayai ya kawaida, size ya kawaida inakuwa gram 50 mayai moja. Jo, hapa nimechukua mayai mawili. Jo, itakuwa kama ukipima kwenye mizani itakuwa 100 grams. Sawa? Nimechukua hapa 100 grams pia sukari, jo nusu kikombe. 100 grams mayai, na repeat tena 100 grams sukari. Hapa tuna unga ya ngano ya PPF, na repeat tena, mtumie unga ya PPF ndio nzuri. Sawa, hii unga ni 150 grams na inachukua kikombe moja na ingine kikombe kama robo kama hii. Jo, nimechukua kikombe moja mzima na hii kikombe moja ya robo kikombe moja. Sawa, 150 grams. Narudi hapa, tunayo mafuta ya kupikia. Sawa, ile pia nitachukua 100 grams, itakuwa nusu kikombe. Na hapa tuna vanilla. Jo, hiyo jo muhimu maswala wana tunaipata jelly. Jelly hiyo inasaidia kuumuka keki. Na kwenye kipimo hii nitachukua, nitatumia robo tu, 1/4. Sawa, mkuwe makini, sio kuweka kijiko moja ndogo au nini, hapana, inatakiwa kabisa robo. Sawa, na tutaweka kijiko ndogo mbili, 2 teaspoon ya baking powder. Sawa, ndio hii mahitaji ya leo. Tutaanza kuvunja mayai kwanza. Keki itoke nzuri, ujaribu kutumia fresh eggs, sio kama eggs zimekaa muda mrefu, hapana. Kama mayai zimekaa siku nyingi haupate result nzuri. Sasa hapa nimeweka mayai mawili, jo 100 grams of eggs, na anza kubeat. Naona mayai, nimebeat mayai dakika 2 au 3. Sasa naanza kuhati sukari. Mpaka saa hizi nimebiti sukari na mayai. Sasa naweka taratibu taratibu hiyo mafuta nusu kikombe. Thank you.
unga nitachanganya na 2 teaspoon ya baking powder. Sawa? Unaweza kuchukua 10 grams. 1 teaspoon is equal to 5 grams. Yo 2 teaspoon inakuwa 10 grams. Sawa? Na hii hapa nitachukua hii robo kijiko ya gel. Unaona nafanya level. Sio unaweka nyingi sana. Sawa? Nitachanganya na hii maji robo. Sawa? Changanya. Hapa nawasha mikrofoni yangu. Hii hapa kama nimeweka namba katikati, namba 1 na namba 2 nitaweka, na nitaweka moto ya chini. Unaangalia hapa line, unaona hapa line ni ya chini, ndio nitaweka moto ya chini. Nimeweka katikati namba 1 na namba 2. Hiyo chuma sina kazi naye, ndio nitaitoa. Alafu hivyo itanisaidia kuweka hiyo keki yangu hapa katikati. Sawa. Sasa naongeza hapa speed yangu, lakini niko karibu kumalizia. Ya unga. Sasa nitaweka hiyo mchanganyiko yangu ya maji na gel. Sawa.
baada ya dakika 12 naangalia vile mnapoona cupcake yangu kwa chini imeshaiva na imeshaumuka vizuri. Sasa naweka moto ya juu. Na hapa kuweka moto ya juu mtaona kwa dakika 2 kisha badilika rangi iko tayari. Leo vile mliona nimewaletea cupcake ya biashara ya na kosti yake inakuwa bei chini na nimetumia jelly. Nyewe watazamaji walikuwa naniomba, naona mlipata mlifurahi na msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube Shaida's Kitchen na kubonyeza ile like na msikose kufuatilia kipindi ya pili.